Moja kwa moja tazama huyo mgeni wa heshima Bwana Arthur Amuga Osia anaingia jongea polepole mwendo wa state, tuweze kuona shughuli inakuwa namna gani. Acha niweke sawa uweze kumuona huyu hapa huyo. Alright. Asante sana. Our chief guest, the member of parliament for Busia, Uganda, the regional district commissioner Uganda, the assistant regional district commissioner from Uganda. My name is Arthur Osia. I work with the office of the president as the principal administrative secretary, but I'm a local and native of this county. I want to take this opportunity as one of the sponsors to welcome all of you, all of us, to this occasion this morning. Consistently for the last 3-4 years, this is the 6th edition. We have always assembled here over Easter for purposes of this marathon. Tarehe mwezi Aprili tuliokujuza tumekuwa tunachukua juma moja kupiga road show tukieleza kwamba shughuli pevi itakuwa inafanyika. Ukiangalia hapa tuko katika uga wa Busia Polytechnic na shughuli pevi ambayo inaendelea. Ukiangalia tayari uwanja ushatengenezwa, mambo yako sawa, mambo yako sambamba. Mbio za Busia cross border run tayari magwiji washaanza kuingia, uwanja uko sawa. Ukiangalia the far end kule mwisho kabisa, those are 15 kilometers athletics. Washajipanga, wanafaa waanze shughuli na inakimbia kuanzia hapa Kenya. Tuna cross some 7.5 kilometers to Uganda, then we come back to Kenya, itakuwa imefika 15 kilometers. Inakuwa tamtana zaidi, maana ukiangalia baadhi ya sponsors wale wote ambao wamefanya kwamba shughuli inafana. Kuna gari la nakada pale, mojawapo ya washikadau ambao wameshughulikia hii shughuli. Kuna MDFM pia wako pale ndani. Ukiangalia pia kuna IEBC, kuna huduma center. Kwa hivyo ni shughuli ambayo imebeba vitu vingi sana kwa kazi wa Busia. Ukifika hapo jua tu kwamba mambo yako yako sawa, maana ukiwa na shida ya cheti cha kuzaliwa, ile birth certificate, services za huduma center ziko kule far end kule. Hiyo nataka kuiplace bado tunapata kule, nataka kubadilisha kura na kushika kura, naona IEBC kule ndani. Kwa hivyo everything is covered. Kuna mihela, I say kuna mihela, baadhi ya wanafunzi kutoka shule kadha hapa Busia shafika kuhakikisha kwamba wanakuza talanta, wanajiendeleza. Na pia kuna mihela, kumbuka mshindi anatoka na shilingi 50,000 pesa taslimu, pesa Kenya, na pia kuweka pamoja na maziwa usikose. Maana yake nitakuwa kueleza mambo kama haya jinsi ambavyo shughuli zinakwenda. Beki Manimeka, tuzidi kufuatilia. I have marked a route covering 15 kilometers from the Polytechnic. We are going to move to the tarmac, then go straight to the customs, then police Uganda, proceed up to peace Uganda, then turn left, then come back strong and have your rewards. And for those who will not win a reward, we still congratulate you for coming and completing the race, because there's always another time. Chief guest, I'm very happy. I see a number of old friends here. This one, when I was in Standard 5, I was in Standard 8. He became a police officer. He's retired, but he's still a sportsman that I knew when I was in primary school almost 40 years ago. There's another lady here, Anno Titi, very strong fellows, very determined. I had to recognize this for today because they are permanently in camps. In fact, I wonder what the kind of energy they have. One time they talked to me, the western part of the country. After 2 days, they are at the coast. The third day in Nairobi. I said, man, you mean you can't? They say that is what their bodies are made of. Because many remarks, sasa tupige makofi. Mugeni yetu heshima atusalamia, karibu sana. Good morning, ladies and gentlemen. Habari yenyu wa bibi na mabwana. Muli mutyabami n'abakyala. Muli mutyaba hayi n'abambi. By name I'm called Macho Geoffrey.
Simba. I am the Honorable Member of Parliament from Siaya Municipality. I am the whip for the Committee of Education in the Parliament of the Republic of Uganda. I am the chairman for all members of parliaments on the border. Alright, moja kwa moja ukitazama sasa, hiyo ni foleni. Wale ni wanariadha ambao wanafaa wapige shughuli ya kilomita 15 tayari washajika sawa. Ni kina dada wanaanza. Natumaini ni kina dada wanaanza. Alright, naona tayari washajipanga. Hizo ni kilomita 15 ambazo zinahusisha mataifa mawili. Unaanzia hapa Kenya, kisha tunapiga kilomita kama 7.5 hivi kule Uganda, kisha tunarejea. Shughuli inakuwa pevu sana. Baadhi tu ya mambo ambayo tutakuwa tunakuletea moja kwa moja, mtazamaji, ukiangalia shughuli pevu ile. Tayari washajika sawa kutoka maeneo mbalimbali. Wanafunzi pia wamo kule ndani, chuo cha anuai cha Ukami kipo pale. Baadhi ya shule za sekondari pia ziko pale ndani, kuhakikisha tu kwamba basi talanta zinakuzwa moja kwa moja kwa udhamini wa Nakada Emuri FM. Baadhi ya washikadau wengi tu ambao wamejitokeza kuona shughuli kama hii inakuwa ya kufana jinsi ilivyo. Basi zidi kusikiza tuweze kuona shughuli inakuwa namna gani. Starter ameanzisha mbio. Hizo ni kilomita 15 tayari washaanza. Mtazamaji tazama. Hizo ni mita 15. Tuwape kushangilia kwa kuondoka wapendwa. Asante. Pia morali tuyaone. Hapo sasa. Safi kabisa. Na vile vile niko na bingwa mwaka jana wa mita 15. Ina maana kwamba washavuka boda, wameingia kule Uganda kukava kilomita 7.5, kisha baadaye kilomita 7.5 zitakuwa hapa nchini Kenya watakapokuwa wanamaliza. Kisha dakika 20 kutoka sasa itakuwa ni zamu ya wanaume kuchukua ile pevu, lakini shughuli ambayo naiona ni shughuli za udaktari ambazo zinaendelea. Tayari matibabu, vipimo vinafanyika na pia matibabu yanatolewa. Zidi kufuatilia tuweze kuona shughuli inakuwa namna gani. Alright. Huu ni uga wa Busia Polytechnic. Bila shaka na shughuli ni nyingi sana. Tulikuwa tumekueleza mwezi wa 4 Aprili shughuli ambayo inaendelea ni Busia Cross Border Run. Leo hii nimekutana katika pilika zangu mkutani hapa na miamba hapa ambao nataka nipige gumzo nao pia tueleze nao. Mbona wamevalia haya mavazi katika siku kama hii ya leo? Nianze na kuiche mwenzangu hapa kwanza. Niaje? Mzuri. Freshi kabisa. Lugha ya asili tuseme gani? Kiteso tu ndio ile mzuri. Jokuna. Jokuna. Alright. Haya mavazi sasa yanamaanisha nini kwanza katika hafla kama hii? Katika jamii ya Ateso, hii ndio mavazi ambayo inaashiria utamaduni ya Ateso. Maana ukipata mteso bila ngozi, huyo sio mteso. Mteso bila ngozi? Si mteso. Huyo ni mtu mwingine tu alitoka nje. Na ngozi tu lazima iblendiwe na ya chui. Okay. Sasa nimeona kwanza hiki kinaitwaje kwa kiteso sasa? Ekicholongo. Mzee anakalia wakati yako kwa boma, uendi kwa sherehe bila kiti yako. Ukienda huko kungangana na wengine kwa kiti, unachelewa. Unakalia ekicholongo sasa hivi. Unalia unapewa chakula na ekicholongo. Right. Sasa nimeona umeshika fimbo kwanza. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba mzee kwa boma wengi katika bila fimbo. Manake maadui ni wengi. You are the security now. Yes. Nimeona kwanza mama yetu hapa hivi akiwa amepiga pambo safi hapa. Tueleze moja kwa moja, labda unaitwa nani? Mimi naitwa Kapendo Krista. Mimi ndio mama wenyewe. Mama mwenyewe. Umevaa kiasili kuwasilisha jamii ya Iteso. Zamani Wateso walikuwa na ngozi ya ng'ombe. Right? Kwa ngozi ya ng'ombe na hii ni mti. Hii ni mti? Inaitwa abongut. Ndio hii. Nguo inatengenezwa kwa miti. Abongut. Abongut. Right? Na hii ukiona mwanamke Mteso kama kuna shanga hapa, hii atipe, Akia Mungu mwanaume atakuacha. Naweza guza atipe? Guza tu. Atipe. Alright. Mambo iko sawa. Sasa wakati mzee anagonga tu hivi, anapata furaha. Wewe enda kwa mwanamke mwingine. Anaguza tu. Alafu nimeona ndani. Alafu hii ilikuwa gala. Gala. Etula ya kuweka chakula. Okay. Ni epuko. Enyati epuko. Enyati? Epuko. Epuko. Okay. Gunia. Tukuje kwa shingo. Shingo hii ilikuwa maridadi. Hii ni abongo nimekwambia. Hiyo mti sasa hivi. Abongo. Lakini sasa ni maridadi. Sasa leo umeibeba kama handkerchief.